kinywaji bora kabisa. Wanasema inaitwa nini? Inaitwa jamii, unasia mtu. Hivi mpaka ananiogopa. Uongo. Uongo. Mwambie mtu wakati anafanya kazi kwa kweli wake. Vichou anajua sana. Anajua sana. Asante sana. Natoa respect kwa management yake yote. Management yake yote. Ya ndugu yangu, ndugu yangu, happy farmer. Njoo happy farmer leo msalimie tu. Anaitwa Leo Brown, Leo Brown. Njoo tuwapungie mkono ni kwa meneja wa Leo Kwamba. Kwa hiyo tunakuja Burundi, tuna mambo mazuri kwa ajili yenu. Nawapenda sana Burundi. Makofi kwake. Mimi nasema hivi. Nasema hivi. Tuendelee na. Mimi naenda kutana na 29 finali. Plus, eti wacha kutana. Yes, sir.